Austin, checking ndo hiyo. Wakisho kwa na hiyo ice ball. Yenye ni amplifyiwa. Wende kwa custom, wende kwa main menu hapo kwa customize, wende kwa characters, afu wende kwa abilities, weke ice ball, rising ice na slide. Hizo tatu ndio unahitaji. Utakuwa sete. So unafinya hii back x triangle. After back x triangle ufinye down forward box square, down forward box hiyo sasa. So uruke kama umefinya triangle. Akuwa amefreeze hivyo. Uruke kama umefinya triangle, afu ufinye back back hey, ni ngumu. Back square O na X. Square circle na X. Na kisha umefinye button na back. Sasa square circle na X. Alafu sasa after umemaliza kufinya hivyo, ufinye back forward afu na X yako slide. Kwa sasa after amplify na kufinya nini R1. So hiyo. Unaweza kufinya R1 mara nyingi. Una spam pia yani. So una cheki. Ni hivyo tu. Sasa hiyo ni ile rahisi. Ile ni rahisi. Kutaka complicated, same thing. Lakini sasa hiyo ukiruka hivi unafinya X ya teke. Hivyo sasa. Alafu tunafinya down back X. Sasa una amplify, unafinya R1 nayo. Niende juu kabisa. Mavi anamsha juu hivyo. Alafu sasa utafinya nini? The same thing. Back square O X. Alafu tena unafinya tena hiyo slide. Tuta hivi. Ni hivyo tu yani. Yo. Kuna pia hiyo. Cheki ya, na kuna hiyo. Tunza crashing blow. Izo ni ngumu mana siyazi kakufunza saa hii man, especially kaa. You need reset. Okay, nita kufunza hizo samu zingine maitha man. Tewuja rewu hizo man. Apo nita kakufikisha.